hapa tumekuja kutetea wanawake na wanaume wale wanajarazwa kofyo. Lakini wanaume wamejarazwa wanawake zaidi kuwauliza ile miili yao. Lakini kama uoni mwanamke hakutaki, tafadhali wacha kunyonga yeye. Pia wanaume na wanawake mukae mkijua Mungu alituumba. Kama ni serikali kuu tumeambia leo hivi, kama nyinyi mnatupeana tunyongwe na Mungu hatakubali tunyongwe. Tafadhali mnasema muko na serikali kuu, tuko na serikali kuu ya kuchunga sisi. Sisi sio kuku, mnapiga, mnakula sisi, mnaweka kwa mtaro, mnaweka kwa gunia. Tafadhali muende mkome katika jina la Yesu, mushindwe. Tua Lelei Kipkemoi, mimi ndiye county director of gender katika Kisii County. Visa vya gender based violence hasa kwa wanawake huwa zimekidhiri sana. Mara nyingi hapa tumepata visa ambavyo labda unapata wanawake labda wenye hawajaolewa wanalia ya kwamba wamefukuzwa manyumbani kwa sababu mandugu zao ama hata wakati mwingine wazazi wao, unapata wanafukuzwa, naambia hamuna share ya shamba, so wanakuwa na shida kama hizo. Adamu na Eva waliwekwa pamoja wapendane. Kwa nini wewe utafuti mbavu yako ya ukweli muende na yeye, lakini unasukuma vitu kama itaikani? Jina naitwa Agnes Yosiemo, natoka kutoka chama cha YWCA, Young Women Christian Association. Leo tuko hapa kuadhimisha siku 16 za activism. Tunatetea hii chama cha wasichana, muache kutuumiza. Munatuita kwa marochings alafu baadaye mnakuta kutunyonga. Tumekataa kabisa. We say no to gender based violence. Hamwezi tuumiza after musha tutumia. Tumekataa kabisa. Hatutaki kuumizwa. We affect numerous people in the society, and women and children suffer the most. So as the county, we stand to support the people. We are working to support the survivors. The people are being affected the most, the women who are voiceless, who cannot reach here. That is our work as the county, and we are doing so much. Hii uchama Afrika has empowered us, has trained us, so in the grassroots kwa kama walimu, tunaendelea kutetea wanafunzi wale ambao wanateswa nyumbani. Kuna wale ambao wanapitia changamoto mbalimbali, wengine wanachapwa, wengine wanakuwa abused. Kwa hivyo tunasimamia hiyo, tunaendelea kuwasaidia, na tunajua by the end of the day wale watoto ambao wamesumbuliwa kwa wakati mwingi watajitokeza na watasaidiwa. Say no to gender based violence. Lately in the country you've seen a lot of femicide going on, we've seen a lot of killings going on, we know of so much female genital mutilation. Let us be each other's keepers. If you know your neighbor is being hurt, do not keep quiet. If you know a relative, if you know a friend, mostly gender-based violence victims are not able to speak for themselves. If you're able to speak for them, let us be able to do that, and let us be each other's keepers as we continue saying no to gender-based violence. Unapata labda watoto wanauawa na kadhalika. Tuweze kuwa na ulinzi mkali kwa watoto. Wakati wazazi wanapoenda tuseme for example kama wanaenda sokoni, waache wazazi watoto wakiwa na mtu ambaye anawachunga vizuri. Kwa sababu watoto siku hizi unapata wanakuwa raped na kadhalika. Hata unapata wakati mwingine wanauawa na mambo kama hayo. Kama inawezekana pia kama kuna hizi workshops za makanisa